Mtazamaji, ndovu ni mojawapo ya wanyama pori wanaovutia watalii humu nchini, lakini kwa wakazi wa eneo la Rumuruti huko Laikipia, ndovu wamekuwa karaha kwao baada ya kuharibu mimea yao. Wenyeji sasa wametishia kuwaua ndovu hao ambao wanadai serikali imeshindwa kuwaondoa mashambani mwao. Hili ndirisho tosha la uharibifu katika shamba la mmoja wa wakazi wa Rumuruti Laikipia. Mkulima huyu akihesabu hasara baada ya ndovu kuvamia shamba zima. Ni hasara ambayo pia imepatwa na wakulima wote wa hapa ambao wanadai hawajao na faida ya mnyama huyo anayethaminiwa nchini kwa utalii. Vile unaona ndovu hii imetufanyia kitu ambayo sio mtu, sio wanyama. Hii ni kama kitu ya shetani. Kwanza mimi ndovu imeniharibia eka 7 ya nyanya. Kabisa imeharibu kabisa. Serikali imetakiwa kuingilia kati na kuondoa ndovu hao ambao wenyeji wanadai kuwa hata maafisa wa wanyamapori wameshindwa kuwadhibiti. Kwa miezi kama 3 mfululizo hakuna wakati tunalala hata usiku. Kazi ile tunakuwa nayo ni kuchunga ndovu, na bado kwa sababu hatuna namna ya kuzizuia kabisa, lazima zinatuzidi nguvu alafu zinaingia kwa machamba. Pia wametishia kuchukua sheria mkononi mwao. Na kama hii ndovu hata suiwa tumeamua tutaua sote. Tupeleko kama ni kuua, hata sisi tuuawe. Kwa maana huwezi kulima ujitegeme alafu mtu mwingine anaitwa ndovu anakuja kukuua. Kama ni yeye, kama ni sio, chukua askari watupatie bunduki. Wakulima hao aidha wanataka kulipwa kwa hasara waliopata kwa muda mrefu. Agnes Penda, KTN Leo.